tuko na ndugu yetu Moses Kuria. Moses Kuria kutoka Kiambu. Haya, watu wa Kakamega hamjambo. Watu wa Kakamega Mulembe. Mulembe boss. Nimefurahi kuja hapa. Na mimi niko na maneno mawili. Si mnajua mimi nimetoka wapi? Si mnajua mimi ndio mbunge wa rais? Si mnajua hata rais akihitaji basari ya watoto anakujaga kwangu? Mimi ndio nampea basari. Na mimi niko Kenya Kwanza. Na sio mimi peke yake. Kiambu yote, Mount Kenya yote, kura milioni 8 tulikataa kupangwa na tuko hapa Kenya Kwanza. Nyinyi mtakuwa kwa hiyo serikali? Mtaka kuona Mwami Musalia kwa hiyo serikali? Mtaka kuona Weta kwa hiyo serikali? Nyinyi mtakuwa hapo. Kitu ya pili, si mnajua mtu anaitwa Tuju? Mnaitwa Rafael Tuju mnamjua? Si ni hapa Siaya? Si mnajua Lecha wa mamo? Si ni hapa Siaya? Si mnajua mtu anaitwa yule wa education Magoha? Si ni hapa Siaya? Si hao ni mawaziri watatu. Kakamega mko na wangapi? Mko na wangapi? Yaani mnaenda kuvuta huyu Wetesa muandike watu watatu. Nyinyi hamzai? Hamzai? Ni wakati wa kujipenda. Ni wakati nyinyi kwanza mjipende kabla ya kupenda watu wengine. Ni wakati wanasema Kenya Kwanza. Asante sana. Oni halwale senator wetu wa Kakamega kwa mapenzi ya Mungu.